Happy New Year. Sasa siku ya leo nimekuwa Thika na nimetembea Kiturai, nimekutana na mothers wenye wako kwa mtamta, nitakuja kuangalia, nimekutana na wengine mnaona ni wagonjwa, nimepatana na wengine wako na watoto wadogo. Please, please, please let us support these kids. Na to support hawa mama wako na tutoto tudogo, they need diapers wanataka. Nimeona nimewapea sanitary towels. Please support those sanitary towels and diapers tupatie hawa watoto. Hata food ya kutosha. Sasa hii yenye nilikuwa nayo, nilikuwa tu na 30 plates. Unaona nimepeana yote, nimepeana hiyo 30 plates. Kwa hivyo na ningetaka kufikia watoto wengi, wengi sana. Kwa hivyo you are there. Support the ministry, Virginia Wagale TV. Support the ministry, it's all about changing lives to the community. Hata hawa watoto unawaona, unaweza simama na kijana mmoja. Usimame na kijana mmoja na useme utasupport that child. Wengine wako hapa wamesoma, wengine bado hawajasoma, unaweza wa support. Na bado nilisema ukiwa na maguo yako yenye hutumii, nipatie niletee hawa watoto. Lakini sana sana tunataka to change lives to them. Tuwatoe huku street, tuwapeleke shule na hata tujue vile maisha yao itakuwa. This is a new year. Kwa hivyo hii mwaka simama na huyu kijana mmoja. Simama na huyu kijana mmoja na Mungu atakubariki sana. So may God bless you, may God bless you. This is Virginia Wagale, the mother of 12 kids. Kwa channel yangu Virginia Wagale TV. Kama huja subscribe, subscribe. You share, you write. Na kwa natakubariki sana. Washa tushikane mikono, you have to change lives to the community. Bye bye.